Cha Fungua, mlango wa tatu, Fungua, Revelation chapter 3. Sana mungu fupi, tata tusome, kabla tujakwenda kukomba mungu Fungua, mlango wa tatu, mwesi za kuweshe. Tazama nasimama mlangoni na bisha, mtu akisikia sauti yangu na kufungua mlango, nitaingia kwake nami nitakula pamoja naye na yeye pamoja nami. Yeye ashindaye nitampa kuketi pamoja nami katika kiti changu cha enzi, kama mimi nilivyoshinda nikaketi pamoja na Baba yangu katika kiti cha enzi. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Sema, tazama nasimama mlangoni na bisha, mtu akisikia sauti yangu na kufungua mlango wake, nitaingia kwake nami nitakaa pamoja naye. Asubuhi ya leo nataka nimwambie kwamba Yesu yuko kwenye mlango wako, anabisha, anatamani uweze kumfungulia mlango uweze kuingia na kukaa. Maana Yesu akikaa ndani yako, utakuwa vizuri, utarelax vizuri, vitu vyako vitaenda salama. Maana Yesu amekwisha kuingia ndani yako. Lakini ukimwachia Yesu nje, Biblia inasema kuko mbwa, kuko fisi, kuko wanyama wakali wakali wako nje. Wanaweza wakafanya vitu vibaya kwako maana uko nje. Lakini ukimwacha Yesu anaingia ndani yako, atakuprotekti na vitu vibaya ambavyo vingeweza kuhatarisha maisha yako. Amen, amen. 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 Mwalike Yesu asubuhi ya leo, mwambie Yesu, ninafungua mlango wangu asubuhi ya leo, maisha yangu yatawale, sijui biashara yangu vitawale, tawala familia yangu, tawala watoto wangu, tawala kazi ambayo naifanya, tawala njia zangu zote asubuhi ya leo. Na Yesu yuko pa, atakwenda kukusaidia na atakwenda kulinda maisha yako vizuri. Nini? Umefungua mlango. Sema, yeye ashindaye nitampa kuketi katika kiti cha enzi, kukaa pamoja na mimi. Ukishinda, ukikubali Yesu aingie ndani ya maisha yako, kuna vitu vingi ambavyo anavifanya ambavyo vinasababisha Roho Mtakatifu asiweze kuingia na kukaa katika maisha yako. Lakini asubuhi ya leo, acha vilivyo vibaya, mwingize Roho Mtakatifu ndani ya maisha yako ili kwamba uweze kuchange life yako. Lakini ukibakia ungali mgumu mgumu, ukibakia ungali mtu matusi matusi, ukibakia mtu wa kugombana gombana, ukibakia mtu wa maovu maovu, mambo mabaya mabaya, mtu wa kununanuna, mtu wa kukwazika kwazika ovyo ovyo, mtu wa kutenda kila ubaya kila namna, hakuna mafanikio ambayo utayapata kwa sababu Yesu hana ushirika na vitu vibaya. Lakini mwalike Yesu, mwambie Yesu, welcome in my life, na Mungu atakwenda kusaidia. Amen, amen. Mwambie Yesu ataingia. Fungua mlango wako asubuhi ya leo. Hakuna kitu ambacho kitakushinda usiweze kufungua mlango kama roho yako itaifanya kuwa iwe clear, iwe wazi. Ukubali tu. Sema, tangu leo Yesu nakukabidhi maisha yangu. Nafungua mlango wangu, naweka wazi mbele za kuingia. Yesu akiingia ndani yako kitaenda vizuri. Amen. Hakuna kitamshinda Mungu. Magonjwa yataisha. Kila kitu stress ambayo unakuwa na staisha.
Mawazo mengi yataisha kwa sababu Yesu yuko ndani yako. Na kuna jambo ambalo linamshinda Mungu asiweze kulifanya. Basi Mungu akubariki, akupe neema, akupe maisha mazuri, uweze kumweka Yesu katika maisha yako na vitu vyako vitakwenda sawa na roho yako itakuwa protected na utakwenda kupata uzima wa milele. Bwana tubariki. Amen. Basi tunamkaribisha pastor atakwenda kuomba Mungu pamoja na mama safi au watu wawili